Leta hiyo mfuko nione umebeba nini. Mwalimu hapa hakuna kitu mbaya. Wache nijiangalilie kama kuna kitu mbaya. Mwalimu usijaribu kufungua hapo. Usijaribu kufungua hapo. Yaani umebeba sufuria kijana. Mwalimu hiyo sufuria si yangu. Nimefanya kuwekelea hiyo sufuria. Hata kisu umebeba. Ini ya kufanya kazi gani? Mwalimu iko wapi hiyo kisu? Mimi sioni hiyo kisu iko wapi? Hiyo ni mashine ya kukatia madenge. Jana hiyo wiki moja umeenda nyumbani ndio nakufanya ukue na kiherehere hivyo. Hii kitu ilianza kimchezo. Honga ikapanda. Mafuta ikapanda. Sukari ikapanda. Chumvi ikapanda. Skuru vizi mepanda. Nini mbaya na Kenya? Nini mbaya? Guess what? Nini itapanda? Kari yako? Mzuri. Suni promote maze. Nione chenye unauza hapo na isikuwa ya wizi wea. Chenye kuonyeshe, sijauza kitu kutoka asubuhi. Kama una kazi hii town unaenda nyumbani. Hii ndio kazi unafanya sasa na unasema upromote iwe. Nunua haka tu, ni promote jamani, ni promote. Na kuomba tu ni promote. Nunua tu. Uza pesa ngapi? Leta 500 jamani, 500. Hiyo pesa ni mingi. Hiyo pesa ni mingi oya. Kwani ulikuwa umeiba ama? Haujui price ya hiyo kitu ama? Sawa basi, nitakuwekea na 10 bob. Leta 210. Hautaki? Yani kusupport mtu ni shida. Nisema pasma. Ni 70%. Lakini hapa kuna kijana mmoja akona mchezo. Collins. Ulipata 98. Two marks uliachia nani? Hii kitu ungepasua yote. Two marks utatupea. Hiyo two marks utatupea. Kama wewe unajua uko na below 70. Usijali. Kwanza wache tutafute hiyo two marks. Twende ukatupee. Twende nikakuonyeshe mali hiyo two marks tutapata. Hauwezi kuwa unarudisha mini score chini. What? Unapaswa kupasua hii kitu yote. Hiyo hapo ni mchezo wewe. Twende. Habari yako fundi? Nzuri customer. You look familiar. Nilikuona wapi? Last month nilikuja hapa nikakuletea material yangu ya suti. Na pesa. Saa hiyo unikumbuki. I just look familiar to you. Ati suti. Mimi sijawahi kuona mahali ulipeleka material yako ya suti na mahali ulipeleka pesa. Ndio ukatafuta hapo. Si hapa. Maybe ulipelekea fundi mwingine si mimi. Umekula pesa yangu. Umekula pesa yangu ya suti. Unajua si kwenda harusi ukiniambia kuja kesho. Kuja kesho. Ni mimi ulinipea hiyo nini? Ulinipea material ya suti na ukanipea pesa. Suti yenyewe nakumbuka, nimeanza kushika network. Ilikuwa ni kushonea suti ya black. Kumbe watu hawana mchezo na pesa yao. Hii simu imepatikana in your box. Uko dormitory. Explain to me. Bona uko na simu shule? Mwalimu ni explain nini sasa? Hiyo simu ni yangu. Wea cheki. Take. Leta hiyo simu. Uwi. Kijana uko na nguvu ya kuongelesha deputy principal hivyo. Do you know who I am? Niseme kwa na deputy principal. Sita hii rujia tena. Smashstar. Ebu kuja nikutume nuharakishe sai. Mekuja, unataka kunituma wapi? Hiyo ni nini ulikuwa nakula? Hiyo ni nini kukwa mdomo? Niambie. Kula kitu nilikuwa nakula. What? So siku hizi sina macho. Sioni kuna kitu ulikuwa nakula. Harakisha kuniambia nini hiyo ulikuwa nakula ama nikuchafue sai. Harakisha. Baby ni chakula ya jana usiku. Si lazima ikuwe ni kitu nimekula sai. Ati ni chakula ya jana usiku. Eh?